mmefanya ujinga wenu huko, mkatandikwa, mnaleta hasira zenu hapa. Sasa mwangalie mwenye unasema kitu. Mtu aina gani huyo? Jaribu kumwangalie. Hizo ndo tabia ashaanza. Hizo ndo tabia, basi hata atashikana na mimi. Hiyo tabia hiyo itakoma tu hivi karibuni. Angalia, saa hii baba yuko nyumbani. Nadhani yuko huko nyumbani. Hebu niharakishe, sija kanipata. Ah, mbona atakuniacha mapema hivyo? Si najua tu tutakutana na simu. Zipi za pesa ngapi? Ulianza lini kuugua masikio? Nadhani umesikia. Alafu mimi sipendi ukimzungumzia huyo mtu. Mwanzo simfahamu.